Yes, nafikiri bado tupo sambamba zaidi na sasa ni sebwa 12. Katika picha wanaita Mastermind kama kawaida sambamba na Meki DJ Mitamboni. Basi ni sambamba na mzima bwana la Baba Boy Studio. Kutoka ndani pale Moshi, kizidi kuwakilisha, jipate flash diski, memory cardi, card reader za ukweli kabisa katika punguzo la bei. Kwa bei sawa na bure. Pia ujamana Edifone original, earphone, pamoja na mahitaji mengine kama vile USB cable, wire za deki. Lakini pia bila kusahau remote control. Zino patukana pale kwa mzimu bwana la Baba. Kizidi kuwakilisha vema na kizidi kutoa burudani zaidi kwa wadau wake. Pia anauza na kusambaza gesi za aina zote. Ndani ya pale pale kwa mzimu bwana la Baba. Ndani ya Moshi, huduma Tigo Pesa, M-Pesa, Luku Tanesco na vitu vingine vingi zaidi vinapatikana pale kwa mzimu mkali wao bwana la Baba Boy Studio. Movie kwa jumla na rejareja pia zinapatikana pale. Anakodisha vyombo vya muziki pamoja na MC kwa bei poa sawa na bure. Utakao kipata pale kwa mkali bwana la Baba Boy Studio. Mtuende sambamba katika sehemu inayofuata. Na sasa ni sehemu ya 12 katika picha bomba zaidi. Sambamba na wadau wangu wa karibu sana, tuna mzee mzima bwana DJ Nasoro kutoka ndani ya kule Manyoni Singida. Tuna DJ Dea wanamuita DJ Charles Studio kutoka ndani ya Moshi Kiburloni Sokoni. Pamoja na wadau wetu wa karibu sana wanaozidi kuwakilisha vema na wanaozidi kutupa burudani zaidi nje na ndani ya Tanzania pia. Basi bila kupoteza time tunakwenda kusonga mbele katika mashine ya maana sana hii hapa wanaita Mastermind. Na sasa tuende sambamba katika sehemu inayofuata zaidi. Hii hapa utakwenda kufurahi zaidi. Ni baadhi ya matukio makubwa ambayo tunakwenda kutana nayo katika picha bomba hii hapa. Tutakwenda kuyajua hapo mbele zaidi. Ni kizaza na mvarangati wa maana sana unakwenda kutokea. Bonge la movie wanaita Mastermind sambamba na wakumeki DJ Mitamboni. Twende sambamba tukajue ni yapi anakwenda kujiri, mambo gani anakwenda kutokea. Hii hapa sasa. Hem, tuanzie hapa kwa kamanda mzee mzima bwana Suja Mino. Anafika hapa ameshakwisha kuzunguka kila sehemu, bado hajaweza kubaini ni wapi au watu walipo. Sasa akaamua kuweza kuitisha darubini kwa ajili ya kuweza kutazama. Aliozama kwa mbali zaidi aliona moshi fulani ukiwa unafuka sehemu. Akajua bila shaka katika sehemu hiyo patakuwa pana kambi ya watu wanakaa pale. Ndio maana moshi unaweza kufuka, inamaanisha kwamba watu wapo pale na wanapika. Aliita ramani moja kwa moja kuweza kutazama njia kuweza kumpeleka katika eneo husika. Atapita njia gani? Na moja kwa moja aliweza kupata njia. Sasa ni kuweza kujiongea moja kwa moja mpaka pale. Mara ghafla kabla hajaweza kuondoka kuna taarifa inafika. Jamaa anasema kabla ya kupokea taarifa yoyote natamani kwanza tufike kwanza pale katika kambi hiyo ili tuweze kujua nini cha kufanya. Wakati huo mzee mzima anazidi kusonga mbele wakiwa chini ya uangalizi wao wazee wazima waliowateka hawa ma freedom fighter. Wanawapeleka katika kambi yao ndogo ambayo ndiyo wanayomiliki na ndiyo mali wanapokaa kwa sasa. Basi safari ilikuwa kizidi kusonga mbele zaidi. Chenze Tai yupo pale, bibi investigator Wenlong naye yupo pale, binti wanamuita Yajuni naye yupo, wanazidi kusonga. Sasa wakati huo anasonga mbele, jamaa akawa anazidi kumwadisia mzee mzima bwana Chenze Tai. Kipi kilichosababisha mpaka ikuweza kujulikana katika kambi hii? Anasema siku moja ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni mbaya sana katika maisha yake. Baada ya kuweza kugundulika kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wapigania uhuru, siku hiyo waliweza kumtatisha na kuweza kumpiga kipigo kikubwa sana. Sasa alikimbilia katika kijiji hichi ambacho ndicho alichokuja kupata hifadhi. Lakini aliona kabisa hawezi akakaa hapa kwa sababu kwanza wanamtafuta. Kwa hiyo alipofika hapa alipatiwa msaada wa dawa na nini na nini, mwisho akaamua kuweza kuondoka. Na kuweza kuondoka kabisa katika kijiji hicho. Anasema siku hiyo baada ya mimi kuweza kuondoka katika kijiji kile, kuna mtu mmoja, kamanda mmoja mbaya sana wa Moita Tai Lee,
Ujamaa balalake sola kitoto. Alifika katika kijiji kile baada ya kupata taarifa kwamba mimi nilipita pale. Sasa huyu Tailia alipofika pale, watoto kina baba, kina mama, vijana na watoto ndugu yangu, aliamua kuweza kuwaulia mbali kwa sababu walikataa kutoa siri. Na walikataa kusema kwamba jamani wapi alipokwenda. Ujamaa unaambiwa alitoa amri. Watu waliuawa. Kina mama, kina baba, watoto kwa wake kwa waume waliuawa kinyama. Lakini pia isitoshe, jamaa katoa amri hata ndege, kuku, sijui bata, yani ndege wa aina yoyote wao. Hichi ni kisasi. Na hili ndilo jambo lilotokea baada tu ya mzee mzima bwana Shamo kuweza kupita pale. Na huyu ndio Tai Li. Aliweza kukiangamiza kijiji kama kuku vile. Chinjilia watu wote mbali. Huo likuwa ni unyama huyu mjamaa. Sasa baadaye jamaa anakuambia kwamba ndivyo mambo yalivyotokea. Lakini mpaka leo huyu Mr. Tai Li sijajua ni wapi alipo. Lakini nimeshakwisha kupata taarifa kwamba kuna kambi moja iliyopo karibu kabisa na eneo hili ndio Tai Li anaiongoza na elidi. Kwa hiyo muda wote na saa yote nitatamani kuweza kwenda kulipiza kisasi kwa wale wananchi wasiokuwa na hatia, kina baba na watoto wake kwa waume waliweza kuuawa pasipo sababu yote. Nitatamani kuweza kutafuta na kuweza kulipiza kisasi kwa wale wote ambao waliweza kuuawa. Sasa ni hatari sana na bado jeza kufahamu ni kipi cha kuweza kufanya. Sasa Kamanda Tagone akiwa huku mara ghafla inaletwa barua. Anasema mheshimiwa, naamini ya kwamba hiyo ndo barua yenye kukupa matumaini ya kwamba mambo yote yanakwenda kuwa poa. Mambo yote yanakwenda kukaa fresh. Anasema naamini. Katika swala hili asilimia 100% nina uhakika kurudisha amani na kurudisha mateka wote ambao wameweza kutoroka katika kambi. Kwa sababu sio kubwa, bali sababu ni moja tu. Nina kikosi cha kutosha na nina makamanda ambao wanajiamini na wana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kazi. Ndio mheshimiwa. Na mimi ninachoweza kuzungumza ni kina ukweli wa 100% ndani. Anasema ni swala hakuna hata mmoja ataweza kulitegemea mbaye yupo katika upande wangu. Lakini mimi naamini ya kwamba nitakwenda kufanya kitu kikubwa ambacho hakuna mtu yoyote ataamini. Tagoni ni mtu ambaye anajiamini sana. Na ni mtu ambaye anaamini sana kazi yake kwa sababu ameifanya kwa muda mrefu sana. Sasa wakati huo huyu kiongozi alikuwa akiweza kumwakilisha binti nyumbani. Baba wa mtoto ndugu yangu. Kuta mtoto wake kapigwa chuma. Kazimia anasema amepata jeraha dogo tu. Kikubwa ni kuweza kumuisha ndani kwa ajili ya kuweza kumpatia matibabu na kuweza kumpatia dawa ambazo zitaweza kuondoa sumu hiyo iliyopo mwilini. Baba sema hapana, mwanangu aweze kufa eti. Mwanangu aweze kufa eti. Sasa leo ndo namuona huyu kijana. Kisa ndo hicho kilichoweza kutokea kwamba kuna wananchi wengi sana leza kuuawa. Na hii ni kwa sababu yake. Baada ya kuweza kupita hapa na watu wote kuweza kuuawa kwa sababu walishindwa kuweza kuzungumza ni wapi alipoweza kuelekea. Anasema huyu ni msaliti aliyesababisha kifo cha watu wengi sana. Sasa Chenze Taya kamua kuweza kuingilia hili swala kwa sababu yeye ni mgeni katika eneo hili. Alianza kuwatia moyo akasema kwamba hili swala lilitokea kama bahati mbaya. Lakini pia huyu kijana amekuwa kila siku akijilaumu na anataka kuweza kulipiza kisasi kwa yule ambaye alikuwa ameanza kufanya mauaji ya kikatili namna hii. Sasa mtoto wa kiongozi katika eneo hili ana kiburi, ni mtukutu kweli. Kawa anazidi kumletea noma. Sasa huku hali ya binti ni mbaya zaidi. Chenze Taya kaitwa ndani kwa ajili ya kuweza kwenda kutazama hali ya binti kwa sababu hali ya binti inazidi kuwa mbaya. Sasa anaweza kumwangalia afya yake kwa ajili ya kuweza kutoa majibu ambayo yatakuwa ni sahihi. Kwa sababu kijaribu kuweza kuangalia ndio hivyo. Mambo yanazidi kuharibika kila muda.
mahali ambapo ameweza kupigwa risasi panazidi kumuumiza kulingana na ile sumu ambayo ilikuwa imeweza kuingia ndani ya mwili wa binti. Sasa kati hiyo mzee mzima bwana Chencha akiwa sambamba bibi Wenlong zambao pamoja na Lonely walikuwa hapo hapo. Hasema sasa mbona tumefungiwa ndani? Unafikiria kwamba ni sangapi au muda gani tutaweza kutoka hapa? Itakuwa ni ngumu sana. Jamaa akiweza kutazama anaona kabisa muda umekwenda na hakuna chochote kinachoweza kumpa au hamna chochote kinachompa matumaini. Atatokea wapi? Kijaribu kuweza kuangalia ndio hivyo ameweza kuhifadhiwa katika kambi hii. Na wajui ni muda gani wanaweza kutoka. Kwa gharama ipi? Haifahamiki. Binti ameweza kukata tamaa kabisa kwa sababu ameweza kufungiwa katika chumba na wanaume. Lakini pia isitoshe ya kwamba naye kumbuka anatamani kuweza kuchunguza sana kuhusiana hizi tawala la Kijapani. Mambo ya kihuni ambayo amekuwa akianza kuyafanya, manyanyaso makubwa ambayo amekuwa akiyafanya kwa Wachina. Anatamani kuweza kuhifadhi kumbukumbu kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya kizazi kijacho, ili waweze kubaini na kuweza kujua jinsi gani mababu zao na watu wa karibu wa ufalme wa zamani walivyoweza kuteseka. Binti ni mpelelezi. Anazo kamera kipindicho, lakini pia alikuwa ni mwandishi mzuri sana. Sasa binti anakuja kurudisha fahamu ni baada muda mrefu sana kuweza kupita. Anakutana na sura baba pale. Kambia vipi, unajisikiaje? Nafikiri kwa sasa unajisikia vizuri kidogo. Sasa kikubwa ni kuweza kujikaza ili kuweza kumtia moyo baba yako asije akaona kama vile unaumwa sana. Na naamini ya kwamba hakuna chochote kinachoweza kukukumba zaidi wala kuweza kukufika zaidi kwa sababu naamini katika hili utakuwa umeweza kupata kikubwa. Basi baba aliweza kuomba moja kwa moja aweze kumwacha kwanza binti aweze kupumzika. Mheshimiwa, hakuna haja ya kuweza kutushukuru kwa sababu sisi sote tulikuwa tupo tayari kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Nafikiri hii tumefanya kama jukumu letu kutimiza tu kile ambacho kila mmoja alikuwa anaweza kukitimiza katika siku ya leo. Na nafikiri ya kwamba hakuna shida. Sasa mzee analeta noma kinyama nyama. Aamini ya kwamba mtoto wake labda huenda kapona, na anaamini kabisa kwamba hawa ndio waliweza kufanya maangamizi. Wameweza kumpiga mtoto wake chuma pasipo kujua kwamba kulikuwa kina kikosi kingine cha Mjapani ilikuwa kiweza kumfukuza, na ndicho kilichoweza kumpiga binti chuma. Sasa jamaa alizidi kumwelekeza mzee na kuzidi kumpa maelezo kamili ambayo angelimfanya kuweza kuelewa ni kipi hasa ambacho kinaweza kuzungumziwa, kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia ndio hivyo mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, na ukijaribu kuweza kutazama hakuna chochote ambacho kitaweza kuwa kama msaada. Mambo yanabuma kila siku, kila kutopo leo mambo yanabuma. Sasa kulingana na binti sehemu ambapo alikuwa ameweza kupigwa ile risasi ni katika mkono wake wa kushoto. Ni sehemu ambayo ina ukaribu sana na moyo. Na binti kumbuka amepigwa risasi na imeingia. Kuna sumu fulani ambayo imeshakusha kutapakaa katika nyama zake. Sasa ni lazima paweze kutafutwa dawa kwa ajili ya kuweza kuisambaratishia mbali ile sumu. Baba anaambiwa kwa atoe dawa, anashindwa kuweza kujua ni wapi pa kupata dawa. Sasa baadaye binti aliweza kupata nafasi moja kwa moja kuweza kuja kutana mzee mzima na Shamau. Kama jinsi nilivyoweza kuambia hapo awali, hawa watu walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na jamaa alishakwisha kumpenda sana binti huyu. Leo binti alikuja kuweza kumshika.
Kawinta Shamu. Tambuko, ha? Anasema ni muda mrefu kweli. Mekumisi sana eti. Eti. Najua hata wewe peke yako umenimisi. Ulikuwa unatamani sana kuweza kukutana na mimi. Hapana. Naomba tafadhali. Mambo mengine yote tutakuja kuyafanya katika kipindi kingine, lakini kwa sasa tafuta kwanza amani. Binti anatamani hata aushike mkono wa jamaa, lakini mzee mzima atamani kwa sababu anajua kabisa wakati huu si wakati mzuri. Si wakati wa malavidavi, huu ni wakati wa kuweza kupambana kwa ajili ya kuweza kutafuta amani ya nchi. Kianza kuchomeka masuala kama hayo, yawezekana ikaleta mambo makubwa zaidi na athari kubwa. Basi jamaa alikuwa ameanza kufungwa mikono kwa nyuma, na ndio maana binti alikuwa anatamani kuweza kumshika mkono. Jamaa alikuwa hataki kuweza kumpa, basi akamfungulia. Alitamani kuweza kumshika mkono japo mara moja. Unajua tena ni mpenzi. Ni mpenzi, alafu ni muda mrefu kweli. Hajapata nafasi ya kuweza kuwa naye. Jamaa basi anamwaga binti, kuna sehemu anakwenda, na kitu ambacho anakifuata ni anamfuatia binti dawa. Kulingana na sehemu ambayo kwa ameanza kupigwa na damu, jinsi inavyotembea haraka, yawezekana ikasababisha athari kubwa sana katika moyo. Kwa hiyo ni lazima aweze kutafuta dawa moja ambayo inaweza kusafisha sumu yote katika mwili wa binti, na binti abaki salama zaidi salimini. Okay. Basi jamaa kafika hapa. Amekuja kutana mzee mzima bwana Chenze Tai. Hawa ndio atakayeweza kuondoka. Chenze Tai pamoja na mwenzake kwa ajili ya kuweza kwenda kutafuta dawa. Adogo na mawenge kinyama. Sasa unaenda wapi? Ana baba. Naomba kabisa waache watu waende. Unawaruhusu waende ngali? Wamesababisha madhara yako? Anasema hapana baba. Najua wamesababisha madhara yangu, lakini wanachokwenda kutafuta ni kwa ajili yangu pia. Kwa hiyo hakuna sababu yote ya kuweza kuwanyima waweze kuondoka. Kama mtawanyima kuweza kuondoka, mimi nitajiua baba. Nitajiua. Kama mtaweza kuwazuia watu, mimi nitajiua. Waache waweze kuondoka. Sasa baba huwa anampenda sana mtoto wake huyu. Akiweza kuona kwamba mtoto anaweza kujitikisia na kisu, nataka kuweza kujimaliza. Basi hii hali inazidi kumuumiza zaidi kichwa, na anazidi kuweza kuumia. Sio kitoto wala sio polepole. Lakini jinsi mambo jinsi yanavyozidi kusonga mbele, ina maana kwamba sasa hivi umeshakwisha kupanda kichama. Anasema mheshimiwa, anachokimaanisha binti ni cha kweli kabisa, na anachokizungumza kina ukweli ndani yake. Sawa. Imeweza kuelewa. Binti alichoweza kukitaka kwako, naamini ya kwamba kwa asilimia 100 unaweza kumkamilishia. Sasa sitotaka kuweza kuona kwamba kinafeli. Mara ghafla pale pale binti anaweza kudondoka na kata moto tena. Ni sumu ambayo inatawala katika mwili wake. Iwe isiwe, ni lazima kuweza kutafuta dawa kwa gharama yoyote ile, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda poa. Basi kiongozi yule dogo akaamua kuweza kumchukua dada moja kwa moja kuweza kumpeleka ndani. Lakini kikubwa Shamo pamoja na mheshimiwa wanamuita Chenze Tai waliamua kuweza kusepa kwa ajili ya kuweza kwenda kutafuta hiyo dawa, kama wanaweza kuifanikisha ama vipi. Walikuja moja kwa moja mpaka katika kambi moja mjapani ipo katika eneo hili. Ni kambi ambayo ilikuwa na ulinzi wa kutosha, wanajeshi wapo wa kutosha, magari pamoja na vifaa vya kutupa zana ndo usiseme. Sasa jamaa anataka kuweza kuingia hapa ndani, anataka kuweza kupata kitu kimoja ambacho kinaitwa ni dawa antibiotic ambayo inaweza kumtibu binti na kuweza kumondoshia sumu yote ambayo ipo katika mwili wake. Anasema kwamba kwa lazima ni lazima tuweze kupata nafasi ya kuweza kuingia katika kambi hii. Tutakapopata nafasi ya kuweza kuingia katika kambi hii, hakika tutapata kile ambacho nakitafuta. Sasa wakati huo katika upande wa pili kwa bibi Yuan Zhong akiwa sambamba na bibi Wilong, lakini pia Zhangbo na wengine wote walikuwa hapo wamefungiwa katika chumba hichi. No ya tura. No miss. No prison. I
Anasema kwamba mimi naamini utakapoweza kuleta kikerere cha kutaka kuweza kuondoka katika eneo hili, ndio sababu ya mwisho wa maisha yako naamini. Kwa hiyo naomba uweze kutulia kuweza kuangalia hadi mwisho ni kipi ambacho tunaweza kufanya kwa ajili ya kuweza kusaidia peke yako. Lakini kama utataka kuweza kuleta mambo ya kuweza kujijua sana na kuweza kujua mengi, hakika na kuhakikishia kwamba utakwenda kufa. Kwa sababu binti kwanza anawaza waza kuweza kutoroka sana. Anasema watu hawana huruma hata kidogo. Roho zao ni za kibabe, roho kutu. Zinaweza zikakufanya jambo lolote libaya kuanzia sasa. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba taarifa zako za kutaka kuweza kutoroka kila siku naomba uweze kuzisitisha mapema. Kwa sababu inaweza kukusababishia majanga makubwa. Binti nitazama nje kwa ajili ya kuweza kuangalia usalama zaidi. Sije katokea la kutokea hapa. Sasa tunakuja katika upande wa pili. Jamaa alipotupa macho kwa chini, kuna kigari fulani akiona kinatembea hapa, anasema wale ni madokta. Nafikiri kwamba nataka kuweza kuingia katika kambi. Sasa hii ndio njia pekee ya sisi kuweza kuzama katika kambi hii. Wakatafuta njia moja kwa moja kuweza kutokezea barabarani kwanza. Yes, wakajitokeza barabarani namna hii. Sasa kuna madaktari wawili walikuwa kija hapa wapo katika kigari cha Kijapani. Wanakuja katika eneo hili. Majamaa wakatokea barabarani namna hiyo. Yes. Wakasimama, jezi na nguo ni za kiongozi wao. Kuna shida gani? Mbona umekuja kutusimamishia barabarani? Lete tuone. Tuone dawa. Tunataka tuweze kukagua kabla mjeza kuingia. Wanatazama dawa. Zipo dawa za kawaida. Kaangalia dawa zote. Atupa begi kule, lina la maana. Dawa naweza kuitafuta ipo pale. Kumbuka natafuta dawa kuweza kwenda kutoa sumu katika mwili wa binti. Kaangalia akakuta vifaa vya kupima pale nini nini. Mambo yapo good boy. Sasa nataka kuleta noma mzimzima pale pale likalia la mgambo ndugu yangu akageuzwa shingo chaka chaka. Dakika mbili tu watu wameshakwisha kudanja. Sekunde tu watu chali wote. Kachukua zana, kachukua kitambulisho hichi. Mwisho akakuta na karatasi fulani pale akatupa. Sasa kuna hii karatasi hapa. Ni order. Hiyo ni barua ambayo inawapa nafasi ya kuweza kuingia katika kambi ya Japani. Sasa hii barua jamaa anasema kwamba ndio ataitumia kwa ajili ya kuweza kuingia kambini. Sasa unafikiri hapo kambini kipi ambacho kilikwenda kujiri babla ke? Sasa ni mwisho katika sehemu ya 12. Wazee wazima wanaingia hapo kambini katika kambi ya Japani. Hawajua ni kiongozi gani ambapo anaweza kwenda kutana naye. Lakini pia kumbuka nyuma mzimzimu bwana Soja Mino naye anakuja kwa spidi ya ajabu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda poa. Ni yapi ambayo yanakwenda kujiri? Na mtende sambamba zaidi katika sehemu inayofuata. Hiyo ni sehemu ya 12. 13 haipo mbali, tunaunganisha. Twende sambamba zaidi. Yeah, show you.